Well guys, hello everybody, welcome back to my channel. Kama ni mpya kwenye hii channel basi usisahau kusubscribe, kulike and comment. And story ilo trendy leo sana bwana ni kuhusiana na hii nyimbo mpya iliyotoka. Nyimbo ya Rayvanny, ya Harmonize na Mario ambayo inaitwa Pere. Hawa watu watatu bwana kwa kwenye nyimbo moja imeleta maneno sana. Well, mimi sijapenda kiujumla. Watu wanamuunganisha Paula kama hapo unaona mtu kaandika ndio maana halisi ya Family T. Mwingine kaandika 3 sweeter 1 husband. I really didn't like it. And kama tunavyojua hawa watatu bwana wote wako na historia na Paula. Tukianzia hapo na Rayvanny amesha date na Paula, akaja kadate na Mario, lakini alishaisha. Watu wameenda mbali mpaka wakaposti kabisa video hiyo hapo wakati Rayvanny bado yuko na Paula. Then wakaposti nyingine ya Mario. Mtaiona hapo mbele Mario alivyokuwa na Paula. Hiyo hapo mtu kaposti hiyo Mario alivyokuwa wako mpaka sasa hivi. Then wakaweka hii picture ya Harmonize akiwa na Kajala akiwa pamoja na Paula. Hichi kitu bwana sio kizuri kusema. Yeah, as I said, Rayvanny amedate na Paula, walivyoshindwana na ni Paula akadate zake na Mario ambaye yuko mpaka sasa hivi. And as we know, everyone knows kwamba kuna tetesi zilitokea. Harmonize wakaja na date na Kajala, Frida Kajala Masanja alikuwa anamtongoza Paula. That's why wako combine hawa watatu kama walivyo, wakampost wakamweka pale na Paula kwamba 3 sweeter 1 husband. This is not really good, guys. Hata kama yuko na historia ya kuwa karibu na hawa watu wote, lakini Paula bado ni msichana mdogo sana. Haifai kumharibu kama hivi mitandaoni. It's not good. And by the way, huku mtaani huko watu wanavurugana kama kuku. Huyu anatoka na huyu, anatoka na huyu watu. Kwa hiyo hichi kitu kipo, lakini sasa waja sasa walivyomchukulia Paula. Lakini nisiseme sana, ukishakuwa star lazima watu wakuongelee, yawe mabaya yawe mazuri, utaongelewa tu. Ndio maana kubwa ya kuwa star, ndio maana ya kuwa celebrity, kioo cha jamii, watu watakuzungumzia. The moment umedecide kuweka maisha yako public, the moment umedecide kushare maisha yako na watu wengine, maana ukiposti pale yameze unashare na watu wengine, basi uruhusu watu wakujudge. Yani automatic watu watakujudge, watu watakuongelea. Call this kind of things, it's normal by the way. Hayo yaacho jamani, yalishapita. Kila mtu ana past life yake. Ila jamani, hii ngoma ni tamu sana. Si mnaona yenyewe hapo watu wazito watatu wako pamoja, basi hii ngoma ni ibala. Kama ulikuwa hujaisikiliza nenda kaisikilize. Subiri niwasikilisheni hapa kidogo musikie utamu wake. Mmeisikia au mnataka niwekeeni tena? Hii ngoma ni hatari. Sikilizeni tena hapa kidogo. You are so beautiful. Ya nimeipenda. Alafu hivyo watu hawajiwekea na mabifu. Mtu ushatoka naye kashakuwa ex wa mchumba wako, imeisha hiyo. Maisha mengine yanasonga mbele, watu wana make money. Ya unatengeneza hela, mambo mengine baadaye, mambo ya mabifu na nini baadaye. Hapo mnaona wenyewe kama hakuna kinachoendelea, kama hakuna kilichofanyika huko nyuma, maisha yamesonga. Ila sasa wambea kujifanya wanajua kufukua makaburi. Maona walivyopendeza, hatari, yani hatari. Yani
watu wanasema wao wafungue bendi, na ikifungua bendi yao itaitwa nani, kwa sababu wamekaa ni wamependeza kweli. Drop your comment hapo chini kama ikifunguliwa band una suggest iite jina gani. Na comment pia chochote kuhusu watu wanavyomsimanga Paula kwenye mitandao. Mimi kusema the haki sijapenda. And please don't forget to subscribe, like and comment for more amazing videos. Malizeni na kipande.